subscribe uwe wa kwanza kuhabarika kila siku. Asante. Ikiwa ni masaa yamesalia kuweza kumaliza mwaka 2018, mwanadada msanii maarufu Faustina Charles almaarufu kama Nandi ameweza kutimiza ndoto yake ya kumiliki mjengo wa kifahari pamoja na magari mawili ya kifahari kama unaweza kuona hapo, ikiwemo Mercedes Benz pamoja na BMW X1. Kwa msanii wa kike Tanzania kufanya hivyo ni kitu kikubwa sana, hata kwa maisha kawaida ya Mtanzania. Mwenye unaweza kujionea kwamba mwaka umekuwa vizuri kwa upande wake na ameweza kutimiza yale yote aliyokuwa ameyapanga kuyafanikisha kabla mwaka huu kuisha. Fuatilia na usisahau kusubscribe kwa video nyingine kem kem. Asante.